tushika kweli ama nyinyi ama sisi hatuko na tushika ni block kwa dada. Are you ready? Are you ready, media? No, good. Are you ready? Chairman, proceed. Leader. I have to go. I think we shall proceed. This is the statement of the Azimio parliamentary group meeting ahead today, the June 18th. We were a total of 101 members, with a good number sending apologies. So in total, we could actually be one. From members of the public and the opposition, the Kenya Kwanza regime has seemingly agreed to remove some of the outrageous proposals in the Finance Bill 2024. As a coalition, we take this opportunity to thank all members of the public and members of Parliament who have expressed strong objection to the proposals that were as punitive as they were insensitive. We further applaud the emerging citizens' power that piled pressure on members of parliament and arrogant government officials, leading to the current climb down. We take particular note of the strong social media campaign that was initially dismissed by some bureaucrats as inconsequential, but which has now borne some fruits. We urge our citizens and our leaders not to relent but to continue pushing until the government does the right thing. The changes to the bill announced today at State House creates a feeling that the government is involved in mind games with the citizens. They create the feeling that some of the proposals now dropped were included in the initial bill just to create outrage and give the administration the opportunity to claim to be listening and caring. There was never any justification for proposing to increase tax on bread, for example. There was no good whatsoever in proposing to tax sugarcane being delivered to factories. Motor vehicle tax was silly and outrageous from the start. The evil mind that conceived it was simply testing the resolve and the emotions of Kenyans. It takes a bad government to govern through mind games, and Kenya Kwanza is one such government. Despite the changes announced today, we as a coalition are not convinced that they go deep enough to make the end product be a law that can promote investment and economic growth and contain corruption, especially the budgeted corruption and wasteful spending. We will therefore push for further changes to the bill and turn it into a document for growth and not stagnation. For instance, we demand that the export promotion levy of 10% on clinkers for manufacture of cement is a tool for stagnation. It is meant to stifle competition in a particular sector with a view to protecting a particular investor in a specific sector. As a country, we will be shooting ourselves in the foot if we were to make laws just to protect one business person. The export promotion levy must therefore be dropped. We also demand the outright dropping of the proposal by the Transport Cabinet Secretary to increase fuel levy by Kenya shillings 9 per litre. We are against this idea that transport, which includes the movement of goods and people, is some kind of luxury that this country can do without. Without movement of goods and people, we have no economy to talk about. Our position is that there shall be no more
ad hoc raising of prices of fuel. As a coalition, we reject the entire bill. Yes. And demand its total withdrawal. Congress power. We encourage Kenyans to continue engaging with the bill and continue demanding that the government does the right thing. Finally, before the chief whip speaks, we are also calling upon the immediate and unconditional release of all innocent Kenyans who were arrested today in the process of exercising their constitutional right to picket, to demonstrate under Article 37 of the Constitution. Yes. Thank you. With immediate effect. Tonight. Instantly. 90 power. Power. 90 power. Power. 90 power. Power. 90 power. Power. Not the bill. Reject the finance bill. Reject. No to the finance bill. I ask. Mafuta na mgongo wa chupa. Tumeshukuru lazima tusimame pamoja, kwa sababu bila kusimama pamoja hii serikali itaendelea kutudhulumu. Na wale wote ambao wameshikwa ni lazima watolewe, kwa sababu ni haki yao ya kufanya maandamano, kwa sababu mswada huu unawagandamiza kimaisha. Kwa hivyo hakuna kubembelezana, ni lazima serikali isikize wananchi. Na sisi kama wabunge tutasimama nao
ili tuhakikishe kwamba mswada huu umeanguka. Asanteni. Asante sana. Mimi naitwa Daktari Lilian Achieng'ogo, mimi ni mjumbe wa Rangwe. Na ninataka kusema kibinafsi mimi nitahakikisha hiyo mswada imeanguka. But hata isipokuwa na hilo, position ya Azimio ni kwamba hiyo mswada inagandamiza Wakenya na tutaendelea kama wabunge kuprotect interests za Wakenya. We already have Finance Act in place. Tuko na Finance Act in place yenye inaweza tumika. Mbona kila mwaka tunashinda tukiusumbua wa Kenya na finance bill? Na kwa every finance bill yenye inaletwa wanaweka maneno ambayo inakwaza wa Kenya. Kenyans are a stressed people. Watu wamechoka. Serikali tambua watu wamechoka. People are tired. Tuache hii finance bill, tutumie Finance Act alafu tuendeleze maisha ya wa Kenya kwa amani. Nawashukuru sana. Thank you. Enda Zamzam. Kwa kusukuma serikali hii juu ya mkate, edible oils na vitu vingine mpaka leo wameenda kutoa statement. Lakini nataka kuambia Wakenya, this was a strategy. Walikuwa wamejua kiweka mkate na edible oils nyinyi mtapiga makelele, lakini the big elephant is in details kwa hii kitu yao hii. Umeona hii wameweka vitu vingi sana. Ukiangalia State House peke yake last year walikuwa na 7 billion. Mara hii umejiongezea 13 billion. Yaani ukiangalia ile pesa umejiwekea ni kama ile ambayo ina run Rwanda country nzima. Lakini hii imewekwa kwa ofisi moja. Na mimi nataka niambie serikali, Wakenya ukiona wametoka, hata wakuuliza baba yuko wapi kwanza wametoka, jua revolution is now. Revolution is now. Na mimi nawaambia mtashika wangapi? Ikiwa nyinyi mnakopa pesa kila siku, last finance bill mlisema kuwa mnatoa tax pesa nyingi mulipe madeni. Mpaka sasa madeni yamezidi kulimbikizwa. Na hata juzi treasury mwenyewe ambaye alikuwa anasoma budget ametuambia kabisa hizi pesa hakuna. It's either Mkenya alipe ama wende kukopa nje. Ikiwa nyinyi mlikuwa mmeongeza last year na mpaka sasa hamjalipa deni, mna uhakika gani hizi pesa ambazo mtaweka mtalipa? Na pesa nyingi najua 1 trillion inaenda kwa ufisadi, haiendi kwa shughuli. Ukiangalia sehemu ambao wamejilimbikizia pesa ni sehemu ambazo za starehe, si sehemu za kukuza uchumi. Ingekuwa wameka kwenye sehemu ya kukuza uchumi tungeliwaelewa, lakini ni sehemu ya starehe. Na sisi kama wabunge wa ODM ama Azimio tumekataa, tunapinga, hatuna mjadala nayo. Yangu ni kusema ni kama pale za export, kuweka duty on export, which is actually Kenya ni nchi tuna import vitu nyingi kushinda kutengeneza vitu hapa. Sasa ile unaongeza export duty, unaongeza hiyo 10%, inamaanisha unaua wa Kenya. That is not true. We should not allow that one. Na tena ile ingine ni hiyo ya kuongeza maneno ya IDF. Hiyo ukifanya inatuumiza. Tusidanganyane. Hii lazima tuchambue hii finance bill tena tukuje na hizo vitu. Wameweka vitu nyingi wameficha huko ndani. Halafu wanatudanganya ati sasa wametoa zile watu walipikuwa wanapigania kelele. Tafadhali hatujakubali na tutakataa na mpaka watafanya kile wa Kenya wanataka. Ningependa kuongea na serikali ya nchi ya Kenya. Jambo kuu ambalo limenishangaza siku ya leo, tunaishi katika nchi ambayo serikali haina haja na wale ambao wanataka ama panapendekeza kutoza ushuru kutoka kwao. Leo hivi nimegundua ya kwamba Kenya iko na pesa ya kupoteza. Tumeona binduki zote zimetolewa, maskari wako mabarabarani. Na hata nataka kuambia serikali ya Kenya kwanza, hao serikali wa ofisa ambao wameweka barabarani, mimi mwenyewe nimeongea nao, wengi wamesema hata hao wamechoka, punda imechoka. Kama wangekuwa na uwezo ya kutoa ile nguo rasmi yao ya polisi, wangetoa ili waandamane na wananchi. Wao pia wako katika hali ya pressure, wana matatizo mengi. Nimeona bunduki ikirushwa huku na kule. Serikali wakisema ya kwamba eti wanataka kuangalia ya kwamba wamepatia waheshimiwa wote wako katika mazingira ambayo iko safe. Hakuna safety kama watu wetu tayari wamepelekwa gerezani leo. Mimi nataka kusema ya kwamba
kama kuna jambo mzuri ambao finance bill iko nayo, ingetakikana serikali ikae chini. Hata hivyo tunajua ya kwamba hata public participation walikuwa wanasema hawakufanya kwa njia bora. Kwa hivyo ni mimi naisema serikali ya Kenya Kwanza inatuchezea. Maneno ambao walitoka State House ikulu wakituambia ati hiyo maneno mlikuwa mnapiga kelele si sasa tumetoa, inamaanisha wameweka wananchi wa Kenya kama watoto na watu wajinga ambao hawana mwelekeo. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama waheshimiwa wajumbe ambao walichaguliwa na wananchi, tuwe watu ambao tunasimama imara na tunasikiza na tunahimiza sababu gani tulikuja kuwakilisha watu wetu bungeni. Kesho tunataka kusikia mswada wa finance bill. Hatutaki mchezo. Kenya imechoka, hata watu ambao wako na industries watatoroka Kenya hii, waende Kigali, waende Uganda, waende sehemu zingine. Tumechoka na tunasema no kwa finance bill. Mi wacha niseme tu no kwa finance bill and release the people who have been arrested. It is their right, constitutional right, and listen to Kenyans. You cannot be on the one hand arresting people and at the other hand saying that you have actually listened to them and done what they want. Release Kenyans. They were expressing their concern over that bill. Release Kenyans and withdraw that bill. If you are serious, you are listening to Kenyans. Asante. I just want to say you cannot give your goat to a leopard to take care of it. Today morning, Kenya Kwanza government called friendly MPs to State House to try and amend alone, thinking that by doing that, we will be happy. We do not trust anything that has come out of that State House. Today's amendment is like trying to blur our sight so that we keep quiet, but we know the devil is in the detail. First of all, the Kenyans who have been arrested today to be released. Article 37 gives them a right to, and they were very peaceful. Why do policemen always scatter people with this tear gas? When they start doing that, then everything goes bad. So there is nothing Kenya Kwanza is trying to tell us. We resist, we refuse, and whatever they say from today onwards is null and void. Let them just make noise. But what we are happy about is that Kenyans themselves, who are very hardworking, how can you be waking up at 5 a.m. every day, 6 a.m. every day, up to 8 p.m., 9 p.m., but you are working for one person with his friends, because 10% of Kenyan population is the only one enjoying. And that is why if they increase anything, they don't feel it. It is the real Mwananchi, Wanjiku, is the one who understands what they are going through. So no one will ever tell me that Kenyans are lazy, Africans are lazy, whatever narrative they've been having about Africa. Africans are very, very hardworking, but if they get a bad leader who wants to be used by the colonialists to keep Africans under their feet, then that leader will be used to bring down an economy like Kenya. I'm very angry and I'm not happy. Ruto, if you are listening, kindly, throw out every advisor you have. You have very expensive advisors that are costing you an arm and a leg. I don't know how long you'll take to get it because you are a doctor. And for you to reach that level of education, kindly, the medulla oblongata should work for you.